wanafikiria wanatingiza mti, kumbe matako ndio inatingika. Na ninawaambia, ukibishana na ndovu kunya, utapasua matako. Vijana ria, vijana ra, vijana timim, vijana tiala. Na mwisho, Ruto alituambia ati anatutoa chini. Nani alituweka chini? Nani alituweka chini? Uyo jamani alituweka chini, akaharibu maisha yetu, akaenda na future yetu, akamaliza hope yetu, akutuachia hata shilingi moja kununua chumvi. Alafu anatuambia ati anataka kututoa hapa chini. Wewe unataka tutoke hapa chini ili uchukue land yetu? Vijana fire! La mwisho, a woman who falls for a man with a television and leaves a man with a vision will soon see the man with a vision on her husband's television.